nimeibiwa, lakini Baba wa mbinguni amenituma niongee. Ana mtu mmoja aliye mahali hapa, na nimwambia ya kwamba kile kiliibiwa kwako kinarejeshwa leo. Kuna msichana uhai wake ulikuwa umeibiwa, lakini Yesu alipokuwa anapita akakuta na mtu mmoja. Atukuzwe Mwokozi. Naomba nisomewe na yule amefika hapo. Marko 5 mlango wa 5 na mstari wa 21 kuendelea mpaka 24. Twende mstari kwa mstari. Hata Yesu alipokwisha kuvuka. Akarudia ng'ambo katika kile chombo. Akarudia ng'ambo ile ya Wagerezi akielekea kwenye chombo. Wakamkusanyikia mkutano mkubwa. Wakakusanyika makutano kama haya. Naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi. Akaja mtu mmoja kiongozi wa kanisa. Jina lake liitwa Yairo. Hata alipomuona. Wakati alipomuona Yesu. Akaanguka kwa miguu ya Yesu. Akamsihi Bwana. Akamwambia, binti yangu yule last born ako katika hatari ya kufa. Kuomba uje. Na kuomba tafadhali ukuje. Weke mkono wako juu yake. Wekele mkono wako juu yake. Apate kupona. Apate kuishi. Na kuishi. Akaenda pamoja naye. Biblia inasema Yesu alipokuwa anataka kurudi na kuelekea kwenye chombo, ana alikuwa ameketi kando, alikuwa amesimama kando ya bahari, na mtu mmoja akatoka mahali alitoka. Leo Yesu alikuwa mahali hapa kando ya kisima cha madhabahu ya Jehova Kawa, na Biblia inasema ya kwamba Njeri wa Maina akatokea mahali ambapo walitokea, Pasta Njoroge akatokea mahali ametokea, Njeri wa Jehova Kawa akatokea mahali ametokea, Bishop Robert akatokea mahali ametokea, na Yesu angali amesimama mahali pale. Yesu ako mahali hapa siku ya leo, anangoja umpe haja ya moyo wako, anangoja umpe hitaji la roho yako. Yule mzee akamwendea, akaanguka miguuni mwa Yesu, na Biblia inasema ya kwamba akamwambia ya kwamba, Bwana, binti yangu mdogo ako na shida, ako na hatari ya kufa, tafadhali nakuomba. Usiku wa leo nimekuja nitabiri katika jina la Yesu mwana wa Mungu, na nitangaze ya kwamba kuna Mungu ambaye anafanya njia na anafungua malango, ya kwamba kuna Mungu ambaye atarejesha uzima ya maombi yako, kila kitawaliwa ndani yako. Leo tunakuja kumwambia Bwana, Baba nimekuja unisaidie, Baba nimekuja uniinue, Baba nimekuja unitakaze katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aishie milele. Jehova Mungu wa mbinguni hako hapa siku ya leo, na ili kipawa kiokolewe, na ili mtoto wako wa kiroho ambaye ako hatari ya kufa. Kuna watu wako na vipawa, na zile vipawa ni za maono, zile vipawa ni za ndoto, zile vipawa ni za kuona, vile vipawa ni vya kutabiri, na imesukumwa katika hatari ya kufa. Biblia inasema ya kwamba yule Yesu alikuwa amesimama kando ya bahari karibu na chombo, lakini makutano yakamkusanyikia. Lakini walipokuwa katika kusanyika, Biblia inaniambia ya kwamba na wakati ule mtu mmoja akamwendea, ana jina lake aliitwa Yairo, akamsihi na kumwambia, tafadhali ninaomba, binti yangu mdogo, ile kipawa yangu kidogo, ile neema yangu kidogo, ile maono yangu kidogo, iko katika hatari ya kuangamia. Yesu akajibu akamwambia nini? Mstari wa 24. Akaenda pamoja naye. Mstari wa 23. Naomba urudie 23.
akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Na kusihi Bwana Yesu uende pamoja nami mpaka kwenye binti yangu mdogo alipo, uweke mkono wako juu yake na yeye atapata kuishi. 24. Akaenda pamoja naye. Akaenda pamoja naye. Kama mkuu wakamfuata wakimsonga songa. Mkutano mkubwa ukamfuata wakimsonga songa. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu. Atafikisha tu hapo. Bwana pewe sifa. Nasema usiku na leo kuna kile Mungu anahitaji kwako wewe. Leo Mungu analeta jawabu ya maombi yako katika jina la Yesu. Usiku wa leo kuna jawabu ya maombi ya mtu Mungu anaenda kujibu usiku wa leo. Yule mzee alikuwa tu na shida ya mtoto wake, lakini Bwana Yesu akamwangalia. Na Bwana Yesu alipoona vile amezunguka, Yesu alikubali kutembea pamoja naye. Inategemea usiku wa leo utaomba ombi ya namna gani. Inategemea usiku wa leo utaomba ombi ya namna gani. Inategemea usiku wa leo utamlilia Mungu kwa njia gani. Inategemea usiku wa leo utamwambia Bwana Yesu nini. Maandiko inasema yule Yairo ataondoka na akamwendea Bwana. Na kwa sababu ulikuja kanisani, umekuja umwambie Bwana nini? Nikusie jirani mwambie neema. Kwa sababu umekuja kanisani, umekuja umwambie Bwana nini? Ningetamani nifanyike kama yule mzee anaitwa Yairo, ambaye alimwendea Bwana akamwambia, Bwana nimekuja kwako, na sijakuja mambo mingi. Nimekuja kwa sababu ya mwanangu, nimekuja kwa sababu ya mtoto wangu ambaye amekuwa na hatari ya kufa. Ana wakati utakapotolea mikono, ningetamani uende pamoja nami. Asipopatikane mtu mahali hapo usiku wa leo ambaye atasonga pamoja na Bwana, na ningetamani kupatikane mtu ndani ya nyumba leo ambaye atasonga pamoja na Bwana. Na akamwambia, Bwana ninakusihi katika usiku wa leo, ningeomba uende pamoja nami, ningeomba, ningetamani utembee pamoja nami Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ukimwambia Bwana siku ya leo, nisaidie Bwana nitembee na mimi, nisaidie Bwana uende pamoja nami, na ili moyo wangu urudi kwa madhabahu, na ili moyo wangu kuamini tena, na ili moyo wangu kuabudu tena, na ili roho yangu ikuabudu tena. Yule raia yule akajielewa na akaona ya kwamba yule Yesu anaacha ya kuponya moyo wa mwanawe. Yule Yesu ndiye anaweza akaponya, rafiki zako wezi wakakuponya, jamii yenu iwezi ikakuponya. Yairo alikuwa na watu wengi anachua, hata alikuwa na waganga wa kwao, lakini alipomwona Bwana, Biblia inasema akamwendea. Sijui umekuja kwa mkesha ufanye nini. Bwana anakuhitaji umwendee kwa hekima, umwendee kwa upendo, umwendee kwa unyenyekevu, umwendee kwa amani, umwendee kwa neema, umwendee kwa hekima, na yeye ataleta uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Leo ninatabiri ya kwamba nitakapomwambia Bwana, Baba ningetamani utembee nami, Yesu ako tayari kutembea na wewe. Yesu ako tayari kukupatia neema. Yesu ako tayari kwenda kuponya maisha yako. Auenda usiponyewe kanisani, lakini natabiri ukitoka hapa, enenda ukapate uponyaji. Auenda usipate amani ndani ya kanisa, lakini natabiri kwa jina la Bwana ya kwamba ukitoka hapa usitoke peke yako, lakini utoke na neema ya Bwana. Mnao tutazama kwa mtandao wa YouTube pamoja na Facebook na TikTok, ya kwamba mnapotoka hapa mahali popote, ukitoka kwa mkesha wa leo, na uende pamoja na Yesu, uende nyumbani kwako na Yesu. Haukuwa na kazi, enda na Yesu akupe kazi. Haukuwa na amani, enda na Yesu. Haukuwa na neema, enda na neema. Haukuwa na kibali, enda na kibali. Haukuwa na bahati, pokea neema. Yule Yairo hakutoka peke yake, alikuwa na mkutano wanamfuata nyuma, wakienda kushuhudia muujiza. Pana mkutano watakufuata nyuma, na wakija kushuhudia muujiza wako, na vile Mungu ambaye Mungu wa mbinguni anaenda
kupenda kila maisha yako. Imani ulikataliwa ninatangaza, unaenda kupata kibali kutoka hapa katika jina la Yesu Kristo. Yeye akaja bila kibali, yeye akaja na machozi ya moyo, yeye akaja na huzuni ya moyo, yeye akaja na mahangaiko ya moyo, yeye akaja na mateso ya moyo. Lakini alipoondoka kwenye makutano, na Biblia inasema ya kwamba Yesu akakubali kutembea pamoja naye. Thank you.
Pokea neema ya maombi. Pokea neema ya kutembea na Yesu. Unatangaza kibali usiku wa leo. Yairo alipata kibali mbele za Kristo Yesu. Haijalishi umekuwa mchafu namna gani, haijalishi umepakwa mafi wala umepakwa matope wala majina umepandikwa, lakini kuna jina moja ambalo ni jina la kipekee. Jamani, naashiria neema katika baba yako, katika maisha yako. Waliokukataa watakutafuta, waliokudharau wataingia kwako, waliosema juu yako watakutafuta, watakuja na unyenyekevu, kwa sababu kuna Mungu ametenda. Si Mungu wa mbinguni akutendee, si Mungu wa mbinguni atembee na wewe. Yesu akujibu swali. Yesu akumwambia Yairo, wewe ni mchafu. Yesu akumwambia Yairo, wewe ni mwenye dhambi. Lakini alipomsia alitembea pamoja naye. Wapendwa, inawezekana usiku wa leo umwambie Bwana, ningetamani baba niinuke na wewe, nikiamuka kwa ikiti nitembee na wewe, nikiamuka kwa imanabao niondoke na wewe. Baba nisaidie usiku wa leo, ninapotoka ndani ya madhabahu yako, nitoke na neema ya kipekee, nitoke na kibali ya kipekee. Naongea na mtu ambaye ananisikia, naongea na mtu ambaye amefinyilika moyo, naongea na mtu ambaye amekata tamaa, naongea na mtu ambaye anatumaini tena, naongea na mtu ambaye maadui wamemwongezekea, na nimwambia ya kwamba si baba anaweza akakuinua tena, baba anaweza akakupa tumaini tena. Jamani, Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu, yako matumaini ya mtu ukikatwa, ya kwamba utashipuka tena na machipukizi yake yatakwama. Huduma ilikuwa imekatwa itachipuka tena. Maono yalikuwa yamezikwa yatachipuka tena. Neema ilikuwa imezikwa itachipuka tena. Pokea neema ya kuchipuka tena, pokea neema ya kuinuka tena. Mwangaza wa Mungu uwe juu yako, utanawili mbele ya watu wenu, utanawili mbele ya watesi wako, katika jina la Yesu Kristo. Mtoto wa Yairo aliinuka tena, hata na wewe unaenda kuinuka tena. Mungu atawaaibisha maadui wale ambao ni wa roho yako. Mungu wa mbinguni ataaibisha maadui wale ambao wanawindana na moyo wako. Mungu wa mbinguni awaaibisha maadui wale ambao wanawindana na moyo wako, wale ambao wanawindana hatima yako. Kama mtoto wa Yairo maisha yake haikuzikwa, natangaza yako haitazikwa. Mapepo hayatazika huduma yako, mapepo hayatazika maisha yako, uchawi hautazika madhabahu haya. Natangaza ndio mwanzo wa kunawiri, ndio mwanzo wa kusimama tena. Mtu akitabiria aseme ndio ninaenda kusimama tena. Basi mtu akitabiria katika jina la Yesu aseme, maana nilikuwa nimeshindwa, Yesu ametoka na mimi hapa, Yesu anaenda kuondoka na mimi mahali hapa, na ndio sasa ninaenda kunawiri. Sitaogopa wale watesi niliona wakiongezeka. Sitaogopa wale maadui niliona wakiongezeka. Najitabiria kuendelea, najitabiria neema ya kipekee. Itamai tenemu chino kraisa, katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Hata wakikipanda waseme kinyume nami, natabiri ya kwamba nitasimama, natabiri ya kwamba nitaendelea. Maisha yangu itakuwa ya baraka kwangu, maisha yangu itakuwa ya baraka kwa wengi. Yule mtoto wa Yairo akafanya makutano mekubwa, wakaweza kumwamini Bwana, wakaweza kugeuka na kuacha njia mbaya. Haya mambo unayapitia ni ya kuleta ushuhuda kwa maisha yako. Natangaza tunatoka na ushuhuda na kwamba katika mkesha ule wa kutoa mashindano, kuna kitu Mungu alinitendea. Basi mkesha wa leo kumbukumbu kwako, mkesha ya leo iwe kumbukumbu katika maisha yako, iwe na kumbukumbu katika moyo, iwe ni mkesha wa kukumbuka jambo ya kwamba siku ile nilienda kwa kesha ambayo Roho Bwana alitusaidia tukatoa zile shindano nane ambazo zilikuwa zimetumwa kwa madhabahu, na ili ziangamize huduma ya wengi. Labda moja ilikuwa inaletea huduma yako, na simwambie Bwana, Baba nisaidie, natamani nisimame kulingana na makusudi ya moyo wako. Baba nimekataa,
huduma yangu haitadungwa dungwa, huduma yangu haitamalizwa, mimi nitanawiri, maisha yangu yataendelea katika jina la Yesu Kristo. Kadiria maisha yako mahali umeona uliangamizwa yule yai.